nchaka mkanda kwa kama wakiyama maana wa opposition na wakafika wao sasa wakanya na hipo nilikuwa na nani mkwa maana kaja sila na nilikuwa na tata kaja sila tunakwa yukutamu ya ndiyo mriona Gracias a tus hijos.
tío. Y aquí, ahí se va tu hijo. Yo aquí, no sé quién es, oye, que tú vas a ganar una mala campaña. Cuando vas a la tuya de tu pereza, pongue. Ahora no sé, ¿por qué te van a pagar la parada de la cativa? Si se dio tuya una. O acá, tu calle me la dio. Si siempre me dice, no sé más si se ha tomado que se siente. Si tú la cuenta, cuando a Tanzania, tú la cuenta para nadie. Mambo, si siempre de acá, cuál es mi hielo. Si tú la cuenta, cuando a Tanzania, tú la sherría, la tuya tativa, tú vas a ir yo. Lakini tangu waje na vile kutambia huko pembeni na zile helikopta wakaanza mgogoro kufanya huni wa kwao. Basi tumekwenda ya pili, tumeeleza rais wetu siku ikaanza mzee. Mimi siamini kama ni rais. Rais wetu ni mtu muungwana sana. Rais wetu ni muungwana sana. Wako wengine wanaipa tafsiri ya ovyo, lakini mimi namtafsiri kama ni mtu muungwana, anajaribu kusaidia watu wafanye mambo yao ndani ya CCM huko huko. Baadhi yetu pia mnaje sikija, mimi nitawaambia wanaokufanyia tabu. Common sense, you can't be in a nation, for example, for we both.
sisi wengi. Alafu uongo tu kuna kunywa chai. Alafu kwa upuuzi tu kwa fulani mbaya. Upuuzi mtupu. Tunajenga katiba kwa kujenga hoja. Na sisi wakati wote ukiondoa sheria iliyokuwa nasema na rais ameruhusu Tanzania wapate katiba yao. Hayo mawili makubwa. Na kwamba serikali ilikuwa haimo kabisa kabisa. Kwa hiyo tulichozingatia, hatukuzingatia mwanzo wingi. Tulizingatia hoja. Eneo la hoja zieleweke vizuri ili Watanzania waelewe vizuri, kesho wapige kura wakielewa. Wasipige kura bubu. Hicho ndicho tulisimamia. Hoja kwa kadri nafsi zetu na dhamira zetu zilivyotuongoza. Basi tumemaliza. Basi katokea sasa kwa ajili ya hoja iliyokuwa mle. Nani atoe hoja kwanza? Sheria inasema rais afungue. Akifungua ile bunge inakuwa rasmi. Basi wakatokea wajanja, rais asifungue. Mmoja wao akasema, basi kwa mmoja wao akasema, basi wao kubwa kitu naona na mtu kifanye na nani, lakini mambo yao ya jambo leo wengine wao wengine wanakipata kwa sababu wao sio moja na shasi ni moja. Basi sisi tumenyamaza pale muda kwa unapita, mwisho wakaamua moja rais sasa kwa kuna shida gani, moja wao basi tukaenda pale. Tutakupa dakika 15. Tumeleta miaka miwili na ripoti zote 15. Na ripoti tumetengeneza nani? Volume serious kabisa nani? Hata kuikabidhi tu dakika 15. Hapa nusu saa na wakasema karibu ya 5. Mwisho wa 6. Ndio sasa ilikuwa msemaji mkuu. Saa 1. Tuko pale Dodoma. Basi Joseph akajikunja kunja kuondoa speech. Alikuwa ameomba saa 4. Kutoa maelezo. Na wakati tumewambia nchi zingine, hii mnaikabidhi kwa muda mrefu, mnatoa maelezo. Mnatoa maelezo mlichoona kusudi watu wenu, halafu baadaye mnaliachia bunge linakaa. Na nchi zingine tume haitoki, inabaki pale si kutetea, kufafanua. Hawa hawakutaka ufafanuzi, walitaka giza. Hakuna kufafanua. Kufafanua ni sumu. Basi tumekaa hivi. Mwishowe ndio bakaenda kutoa mwisho tu kwa kanego kwa kabishana wao pale. Opposition mama wao akasema ndio. Wao wapinzani wakasema kama hivi ndipo sasa haiwezi. Basi mwisho sita akasema hapa sasa ngoja aje. Muacha sema. Na ndio kwa hiyo kuna kama ndani ya kuja kwa sisi. Basi wako baya. Haya bwana ndio msemi sasa hivi. Basi tukaenda. Unajua siku ya kwanza tumeingia kule hata wao kukaribisha. Ndio. Watu wao wale. Wakati sita anatambulisha mwenyekiti, unajua hakusema hata kuna wajumbe wa tume hapa. Tumekaa pale tu kama wanafunzi. Kama kaunti tu kama hivi. Maana hatutaka kule. Basi. Waliomba amejitahidi wewe. Tunakwenda kwenye process. Amemaliza. Wakati tunatoka. Wakati tunatoka. Kiongozi mmoja anataja. Edward Rossi. Tunana. Ananiambia mzee, kama ni hoja mejea. Kumbe kejea. Kasema sawa sawa. Kama tumejenga basi lakini huku huku nje wakati tunaendesha, ngoja niwe naongea mambo haya. Nimekutana na baadhi yao, mmoja huyo nilimtaja mara mbili. Mara ya kwanza ananiambia shikamoo, ndio bwana shikamoo, bwana hapa ananiuliza, nasikia wewe
serikali tata kwa ujio kumbali ya kikabita. Kasema tume, ndiye yuridisha. Mayapi, mjue, tukutana na huyo huyo, tena kwenye misiba. Saluti ya nini mimi na mimi najua napiga saluti kwa maana nchi huyu moja
ni wamilikishi kuu, hakuna mwingine. Na hawa akitamka hao akisema waje wafunge hapa sasa hivi, watakuja sasa hivi. Wewe kuna sababu nzuri ya waulizi. Lakini sababu anauliza mimi ni baba kwa nini? Lakini unajua tunaweza kuwaona. Kwa hivyo jeshi letu tusilizingizie. Limetoa maoni yake tena mengine mazuri mno, hata namna ya kutenda kazi zao katika awamu hii, katika rasimu ya pili wametoa maoni yao mazuri sana yanayohusu kazi yao, wala hawakuingia kwenye siasa. Ila walitaka watambue kwamba ndio jeshi. Jeshi la umoja. Hakuna majeshi kumi hapa. Mwazi kusema jeshi la ulinzi, kasi kujumuna sijui nini, sijui KUU, na yuna nita majeshi. Kwa hivyo nishita zana? Hivi ni vikosi tu. Lakini, sasa nataka kusema. Mnaona? Mnaona wa Afrika? Tumekubaliana mchakato, tumekubaliana utaratibu, tumekubaliana kila kitu, sheria ipo, katiba ipo. Sasa niambie kasoro kubwa nayoona pale bunge, nani alisema hotuba ya rais? Mimi mambo yale anasema nayo tena ni asili. No, mimi nawaulize nini, hata nini wanachama wa UTA nini miongozo Raisi ana hotuba ya kufungua nini? Bunge gani? Raisi wa Jamhuri tuliheshimu sana, hakusema kitu, tuliheshimu sana. Na hicho baadhi ya maoni yake, si kwamba hakutoa maoni kabisa, si kwamba hakutoa maoni kabisa. Kuna wakati ameuliza, ameuliza kwani hakuna rasimu mbadala? Tukasema rasimu mbadala ni yale mapendekezo tuliyotoa kuhusu serikali mbili, kwa sababu serikali mbili tayari ina katiba. Mkikarabati kasoro za serikali mbili, mnarudi kwenye serikali mbili. Hiyo ndio rasimu, kwa sababu iko kwenye katiba. Hii nyingine ni mpya kabisa. Sasa mimi nasikia sisi wana kitu wana karabati. Si wana karabati nini? Uwezi kutengeneza katiba na mtu unayo ugumuni kwako, una karabati bungeni. Uwezi kufanya kitu ambacho si rasimu, kikawa rasimu. Informal. Rasimu sio rasimu, informal inakuwa rasimu. Wapi? Sheria inasema wapi? Kama ni ya CCM, kwa nini kafu siwepo? Kwa nini CHADEMA siwepo? Si mmetoka kwenye rasimu? Lakini ukiwa una rasimu, unaweza kukaboresha na vitabu kwa kutoa sababu za kufanya mabadiliko. Lakini sababu haiwezi kuwa sisi wengi. Unabadili kwa nini? Sisi wengi ndivyo tunavyotaka. Basi kama ni katiba ya wengi, mwende wengi mkae huko. Heshimuni conclusion yangu. Sikilizeni hili pia. Sisi ni wazee. I was 76 mwezi huu tarehe 12. 76 kwa vile jari ya umri. Nilielewa na Nyerere alitoka kazini. Mimi nimekaa hapa miaka 76. Mimi nasoma, sijasahau historia.
tukishakubaliana kitu na hasa kile kilichoandikwa, wote tena huyo mkubwa wenu atakuwa rais kwa juu, yeye ndiyo namba 1 kufuata. Sheria inayotoka